Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka, au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu ati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua. Mpaka tunaleta polisi wa kina 7 asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, kuchukua hatua. Lazima uwajibike kwa matendo hayo. Kwa kina mama hao waliopotelewa watoto na familia, wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua. Natoa mfano sasa. Ikatokea Abdul, mtoto wa mama Samia, wa mwenyekiti wangu. Wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho. Unachukuliwa kwenye basi na watu wanaona, kesho unaokotwa una macho. Sasa how would you feel? Utajisikiaje? Ikatokea mtoto wa Askofu Gwajima. Mtoto wa Askofu Gwajima, Jordan, amechukuliwa, ameondoka naye, kesho anaokotwa hana macho. Mtoto wa Majaliwa, Kassim Majaliwa, waziri mkuu, anachukuliwa, kesho anaokotwa hana macho. Anafuatwa ndani ya nyumba, kwa mfano ni kama ilivyokuwa kwa Mdude. Amefuatwa ndani ya nyumba, watu wanavunja nyumba. Mke wake anaona, mume wake anavuliwa, anapigwa si nyundo au nini. Halafu baada ya siku unaona michirizi ya damu, ameondoka hivyo. Ni mtoto wa nani huyo? Ni mtoto wa Wambura IGP. Ni mtoto wa DJIS. Ni mtoto wa